Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu mtumishi wa Mungu popote ulipo. Ni asubuhi tulivu. Yamkini unajiandaa kwenda kazini, unajiandaa kwenda kwenye majukumu yako ya kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki sana, kwa maana Mungu anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayekuletea ujumbe wa leo katika kipindi chako cha Tunu za Maisha ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitiwa. Hapa Dodoma ndipo ninapokuja kwako mubashara. Nyuma ya kamera ni mtumishi wa Mungu Bahati. Tunaendelea na kumtegemea Mungu wakati wote. Mungu anataka watoto wake wamtegemee wakati wote. Katika kile kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Anasema ni muogope nani na ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Daudi alijifundisha kumtegemea Mungu kila wakati. Alijifundisha kumtegemea Mungu kila wakati. Wakati wote Daudi alihakikisha tumaini lake ameliweka kwa Mungu. Ndio maana Daudi anasema, Bwana ni ngome yangu, ni muogope nani? Bwana ni ngome yangu, ni mhofu nani? Bwana ni wokovu wangu, ni muogope nani? Bwana ni ngome yangu, ni mhofu nani? Maana yake ni nini? Alikuwa anatamani kukaa kwenye ngome muda wote ili kujihakikishia usalama. Anajihakikishia security. Watu wengi wamekaa kwenye insecurity kwa sababu hawajakaa mahali salama panapoweza kuleta ulinzi katika maisha yako. Sikiliza mtu wa Mungu, kitu chochote kinachokaa kwenye ngome kina uhakika wa kuwa salama bila uharibifu wowote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tumtafute Yesu kama ngome yetu, ndipo tutakapoona ushindi wake mkubwa katika kila maeneo. Tutapata ulinzi kwa sababu ngomeni kuna ulinzi. Tutapata amani kwa sababu ngomeni kuna amani. Tutakuwa na furaha kwa sababu ngomeni kuna furaha. Tutakuwa salama kwa sababu ngomeni kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wafilipi 4:4 anasema maneno haya. Paulo Wafilipi 4:4 anasema hivi, haleluya. Anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwa nini anafurahi? Anafurahi kwa sababu yuko salama. Anafurahi kwa sababu ana ulinzi wa Mungu. Anafurahi kwa sababu ana amani. Anafurahi kwa sababu Mungu ni kimbilio lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 anazungumza maneno mazuri haya. Anasema, kisha akamwambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Tunapokuwa tuna furaha ni pale tutakapokuwa ngomeni. Watu wengi ambao wako nje ya ngome hawana furaha. Watu wengi ambao wako nje ya ngome hawana matumaini. Watu wengi ambao wako nje ya ngome hawawezi kupanga mambo yanayoelezeka, kwa maana wanakuwa na hofu na mashaka, kwa kuwa hawajui lini na wakati gani adui anaweza yakaja kuharibu. Lakini mtu mwenye furaha ni yule ambaye anakaa ngomeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo leo ninakupa shauri ndugu yangu, popote utakapo ulipo, haleluya, popote utakapo kuwepo, haleluya, ni muhimu ujichunguze. Je, uko ndani ya ngome au uko nje ya ngome? Uko ndani ya ngome ama uko nje ya ngome? Katika Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 8 anasema, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yule aliyekuwepo zamani yupo sasa. Yule aliyewasaidia zamani atakusaidia na wewe. Tatizo ni kwamba hujamtafuta kwa bidii. Hujaweka ajenda maalumu ya kusema ninataka kukuona. Wayunani walipokuwa Yerusalemu kuonana na Yesu, walikuta wanafunzi wake wakikaa pale nje kwanza kuwauliza maswali. Lakini wao walisema, sisi tumekuja, tuna jambo moja tu, ni kumuona Bwana. Haleluya. Wanafunzi wake Yesu walishindwa kuwazuia.
wakataka kumwona Yesu. Na wewe utakuwa salama, utakuwa ngomeni kama moyo wako, akili yako, maneno yako, mtazamo wako, utashi wako utageuka kumtafuta Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo utakuwa umejipatia thamani ya kuwa chini ya ngome yenye ushindi, ngome yenye matukufu ya Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa leo tutaishia hapa, na baraka za Bwana zitembee na wewe, na ninakuomba uombe maombi yenye kumaanisha, ukitafuta ngome ya Mungu iwe sehemu ya maisha yako, katika jina la Yesu. Amen. Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith, change the world.